Well, our study today is going to be on Matthew 25 from verse 1 to 12, where we are going to deal with the 10 virgins. The 10 virgins, we all know about these 10 virgins, but we are going to study them word by word, verse by verse, so that we may understand actually what our Lord Jesus Christ wanted to teach us, what he wanted us to know, because there are deeper spiritual truth that he wanted us to learn through these 10 virgins. And to start with, I'm going to read first, and by the Sema, then shall the kingdom of heaven be likened unto 10 virgins, which took their lamps and went forth to meet the bridegroom. And 5 of them were wise, and 5 were foolish. Verse 3, they that were foolish took their lamps, and took no oil with them. Verse 4, but the wise took oil in their vessel with their lamps. While the bridegroom tarried, they all slumbered and slept. Verse 6, and at midnight there was a cry made, behold, the bridegroom cometh, go ye out to meet him. Verse 7, then all those virgins arose and trimmed their lamps. Verse 8, and the foolish said unto the wise, give us of your oil, for our lamps are gone out. 9, but the wise answered, saying, not so, lest there be not enough for us and you. But go ye rather to them that sell, and buy for yourself. And while they went to buy, the bridegroom came, and they that were ready went in with him to the marriage, and the door was shut. Afterward came also the other virgin, saying, Lord, Lord, open to us. Verse 12, but he answered and said, verily, I say unto you, I know you not. So, I know we cannot be able to expound all of these verses today, but we are going to try our best up to the point where God is going to allow us. Then, maybe from that other point, we shall do it some other time. But all the same, from verse 12, and from verse 1 to 12, it deals with these 10 virgins. So that's where we are today. As usual, we are going to open up these verses one by one, understanding the meaning of each verse and words from the first verse. You read that verse in Kiswahili. In English, it says, then shall the kingdom of heaven. Swahili? Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali kumi waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Yes. This kingdom of heaven, first of all, in order for us to understand this parable, we must understand this. What is this kingdom of heaven? What is this kingdom of heaven? What is this kingdom of heaven? So, the kingdom of heaven here, we are not going to look at it as other people look at it. Other people take the kingdom of heaven to be a time when we shall all be spiritual. That's the time we shall enter heaven. But at this time, they don't know that the kingdom of God is still going on. So, the kingdom of heaven here, to start with, Christ here is dealing with the visible church. Visible church.
So a church is a kingdom of heaven. Kanisa lile ambaye tunaona wakati lilianzia pale. Tulikuta last time when we were talking about the marriage supper, if you can remember, we talked Christ wakati anaita watu waje wafanye nini? Wakule. He was calling the people to the feast. Na tukaona amechinja oxen. Oxen tukaona it is the sacrifice of our Lord Jesus Christ. That when the first church, when Christ died at the cross, that was the starting point of this visible church or the kingdom of God. Because I told you we have two types of the kingdom of heaven. That is one, the kingdom of grace. Kingdom of grace. The kingdom of grace, the kingdom of grace is this time since Christ died at the cross. It's called the kingdom of grace. And yet, it is a kingdom of heaven. And when we say the kingdom of grace, in a way, this kingdom of grace, it is kingdom of heaven, as we are going to see. Then there will come a time when these children of God will be glorified. Glorified. By then, it will be called the kingdom of glory. Yeah, the kingdom of glory, because we shall be glorified, and still it will be just the same, it will be just the kingdom of heaven. All those things you must know before we go on. So why is this kingdom of heaven, and why is this church or this heaven compared to a kingdom? Why is it compared to a kingdom? A kingdom means that in that organization, as we can call it, there is a king, which means that's why there is a king and kingdom. It is king dominion. There is a dominion. There is a king who has a dominion. That's why the kingdom of heaven, meaning there is a king who is ruling that kingdom. So, first, the church is under a kingly government or is governed by a king. That king is our Lord Jesus Christ. Sasawa. So, the Lord is our judge. The Lord is our lawgiver. The Lord is our king. So, if this kingdom, the king of this kingdom is Christ Jesus. Where is Christ Jesus? But let us say, when he died, where did he go? To the Father. Where? In heaven. So he's a king ruling where? Sitting where? In heaven. So if he's a king in heaven, that means that kingdom that he's ruling is a kingdom of heaven. Do you know what happened? Mm-hmm. Because he's our king, he's a king of that kingdom. And where is he seated? He is in heaven. So if he is ruling in heaven, what is he ruling? Heavenly kingdom. Heavenly king? Kingdom. That one, let us understand that. Because wakati ingine watu wakisikia some of these things, they don't open up their mind to understand actually what Christ wants to teach us. He's a king seated in heaven. We are in this world. He is ruling the church. He is the head of the church. Sinikwe? And since he is sitting in heaven, so we are also in heaven with him.
You are in heaven with him because this is the kingdom of, we are in the kingdom of who? Of God. And our king is who? Our Lord Jesus? Jesus Christ. So Christ, when he died at the cross, he came to, yani, to bring out his kingdom. God said, my son is going to have a kingdom in this one? This world. And this kingdom is going to be comprised of his elect. His elect. Sasawa. And see this, in this elect, you can remember in Matthew, when we are studying the marriage feast, he said, go in the highways and he is. Mfanya nini? Wote mtakao pata mfanya nini? Kwa hivyo, nyumba ikafanya nini? Ikajaa wage? Wageni. Ni kusema, this kingdom of heaven, Christ, though is ruling in heaven, but in a way, it comprises those who are good and bad. As we are going to see now, when he will say, the 10 virgins, 5 were wise, and 5 were foolish. That's how. So this king is a glorious bridegroom of our soul. The government of the church is monarchical, a government by a king, clothed with absolute power and authority, whose will is his law, and yet his government is just and righteous because he cannot will anything but what is good. So the kingdom of Christ is a monarchy. What is a monarchy? A monarchy, what type of a government is a monarchy? It is that kingdom where we have kings or queens. Whatever about your president or whatever. A monarchy ni pahali tuko na a king or a queen. Kama the queen of England, that's a monarchy. Pahali hawa watu wanakuwa, that they have a kingdom ambaye ni kana kwamba it is theirs. That's now the kingdom of God or the kingdom of our Lord Jesus Christ is a monarchy. Ni kusema, a monarchy wanga wale ambaye wanatakiwa kurule in that kingship. Wao ndio wanafanya nini? Wanalinda. Hakuna watu wengine. That's a monarchy. Hivyo ndio monarchy huwa. Sawa? So, if you read James 4:12, nasema nini? Ibu sema tena. There is one lawgiver who is able to save and destroy. Mm-hmm. And to destroy. There is one lawgiver who is able to save and to destroy. Kiswahili? Mtoa sheria na mwenye hukumu ni mmoja tu. Ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Huu nani wewe umhukumuye mtu mwingine? That is the kingdom of God. Here James is talking about our Lord Jesus Christ. He is a lawgiver and he is the only one who can punish you in this kingdom. No one else. He is the only lawgiver. Yeye peke yake ndio wanga anaweka sheria. Na ukikosea, yeye ndio wanga anafanya nini? Anakuhukumu. Hakuna mwingine anaweza kuhukumu katika hii ufalme wa Mungu. Na ndio unaona huu ufalme wa Mungu ni tofauti sana na ufalme wa hapa duniani. Because here we have magistrates, tunatengeneza magistrate, we have the president, we have the executive, whatever. But when you come to the kingdom of God or the kingdom of Jesus, our Lord Jesus Christ, we have only one king. He is a lawgiver. And he's the only one who can punish you. Nobody else. Because this is a spiritual kingdom. Though there are so many things that are, they correlate with this worldly kingdom. But
We should understand, here Christ is talking about the spiritual kingdom, because he's the king who rules in our souls. So, our next point, we are going to see, why is the church called a kingdom of heaven? One, because the church in its constitution, laws, and government is not of this world, but of sublime and heavenly constitution. The legal ministration being carnal is called worldly sanctuary. You can remember when we were studying the Old Testament, we found that in the wilderness, we had a worldly sanctuary. You see now, it was, God was, if you read it, you'll hear that God was dwelling in this worldly sanctuary. Everybody knows about it. I don't need to draw it. But that one was not called a kingdom of God. It was called a worldly sanctuary. We are going to see why. But this one here, Christ, which Christ incepted, is called the kingdom of God. Sasawa. That one you can get it in Hebrew 9 verse 1. Hapo utaweza kuipot kusoma about the worldly sanctuary. So, indeed, the Jews, though of divine appointment, yet might rather be called worldly than heavenly, because it was a national and much agreeing with the reason and nature of man. That's why it was a Jews and it was national. But when you come to the kingdom of heaven of Christ, it's not national. Ukiulizwa, Kenya, we have Christians. If you go to Uganda, we have Christians. If you go to any other party, Europe, whatever, we have Christians. So the Christian, here you can see the difference between the Jewish dispensation and then the new kingdom. The kingdom of our Lord Jesus Christ. It is very different. The Jews' dispensation was a national, but this one is not a national. It is worldwide. However, it is a government which deals with the soul of man, but not as a national government. So, all the laws, in a special manner, are from heaven. As our Lord asked the Jews concerning the baptism of John, whether from heaven or from men. You see? Kwa hivyo, sheria zote ambaye siko katika the church, which is called the kingdom of heaven. Sheria zake zinatoka wapi? Eh? Zinatengenezwa wapi? Sini kweli? And that's why, when apostles come in, especially in dark ages, what did the Romish church did? Iliongezea nini? Sheria zake. Ikaongezea sheria zake. Ikatoka zile kutoka zile sheria zilikuwa zimewekwa by our Lord. They added their laws. But the church of God is the kingdom of heaven. And the laws of that kingdom is prepared from where? From heaven. Not of this world. But you'll find that because of ignorance of people, they come into the church of God and they make their own laws. Hiyo ndiyo makosa ambayo huwa inapatikana wakati wowote, wakati unaona watu, badala ya kufuata the word of God as it is in Jesus Christ, wanakuja wanaongezea sheria zao. Things that you cannot understand. You don't know what they, but when you go to the word of God, you cannot get them there. That's why unasikia a church has apostatized. Ama imekuwa antichrist. Ni kwa sababu, where did you get these things? For example, ukiulizwa the church of Catholic, where did they get the beads? Rosary. Walitoa wapi? Is it biblical? It is not biblical. So they brought something against this kingdom of God. Because you can never make a law in this kingdom of God. Anything you add, then you are an antichrist. Anything you add unto this kingdom, you are against Christ.
you are against Christ. You are not with him. Na ndio unaona wakati sheria inatengenezwa ina nchi, lazima mfuate hiyo sheria so that you be royal to whoever is ruling. Si ni kweli? Lakini sasa wakati unaongezea zako ni kusema wewe you are disloyal. You are not with him. Who told you? Nani amewapatia ruhusa? And if you read in the book of Revelation, nasema nani? Yeyote ambaye ataongezea ama afanya nini? Atuatoe. Because this is a constitution. Sahi watu wanalia wakisema we need to change the constitution in our country. Why are people, hata wakati wa BBI ilikuwa na nini? People are very excited. Because a law is something to be excited of. Because if you make a good law, you are going to have a good governance. That's why unaona watu wanafurahia, wengine wanasema hii ni mzuri. Because we know the law is the life of the people. So this kingdom of God also has its law. And its law is the word of God. And he has written. You know, people, they don't even understand what is the meaning of the scripture. People just joke with the scripture. But they don't know that this scripture is the constitution of who? Of God. Of God. It is a constitution of God's kingdom, Christ's kingdom, the heavenly kingdom. This is a constitution. So whenever a man, unaona na trample the word of God, anaweka mambo mengine anaongezea, he is contravening the kingdom of God. He is against that kingdom. He is fighting the lawgiver. He is fighting the lawgiver. Na sasa tunasikiaga vibaya sana wakati mtu amepinga sisi. Why are we so furious wakati uko na something that you unatengeneza, alafu unakuta mtu anakuja na iharibu? Kwa nini sisi waga tunakasirika? What about God? Wakati ametengeneza sheria mzuri sana to guide mankind. Lakini unakuja kuona man is not after that law. Anakuja na ibomoa. So, the church is supposed to represent the kingdom of God in this world. The church. Kanisa. Na ndio unaona wakati serikali inatengeneza sheria, it is not supposed to tamper in any way with the church. Why? Because the church does not belong to the state. Naelewana hapo? Eh. The church does not belong to the... There is no president or a king of the world who is allowed to change the constitution of God. That is above them. And they are not even supposed to say that here you are doing whatever. And you know, we have democracy, and people should worship as they do what? As they want. And in fact, any nation, ikijaribu kupersecute a Christian, the whole world, Christian, will stand up. No. You are not supposed to do that. Kwa nini muna persecute Christians? They are not supposed to adhere to your law. They have their king, who is their Lord Jesus Christ. Kwa hivyo, ni makosa sana wakati unakuta serikali inataka kuingilia sheria za nini? Za kanisa. Kwa hivyo, nikumaanisha, they don't see the king, Lord, our Lord Jesus Christ, being the king, the head of that church. So, the church may be called the kingdom of heaven because the same king that reigns in heaven reigns in this and governs it. He is also always present with his people in his kingdom below. Nasikia? Kwa hivyo, ndio naona wakati Mungu anasema, ukigusa watoto wangu, ni kama mfanya nini? Wale watoto wa Mungu wako hapa duniani, their king, who is our Lord Jesus Christ, he is with them all the time. And his army is around them. Who are his army? His angels. Kwa hivyo nikusema, a child of God can only be attacked wakati Mungu amefanya nini? Amekubali. Not another time. Not another time. Not another time.
So, because the doctrine of faith, order, rule, and government lead to heaven, promoting a holy and heavenly life, and to prepare us for heaven. That means the only thing that God has allowed in this world, in this His kingdom, is the doctrine of justification by faith. This is a doctrine by Wanga in a prepare and order these children of God and this kingdom of heaven when they are in this world. It is their food. It is their spiritual food that God has prepared for them. Kwa hivyo, lazima haya yote tuelewe. So, because the saints are the subject of heaven, heirs of heaven, and their names are written in heaven, moreover, their conversation is said to be in heaven. Philippians 3:20. Hebu soma. Philippians 3:20, haraka. Kwa maana, Philippians 3:20. For our conversation is in heaven, mm-hmm. from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ. For our conversation is where? In heaven. In heaven. Where are we? Are we in heaven right now? No. What were kituona tuko hapa? Tuko hapa duniani. But our conversation is in heaven. Why? Because we confess with our lawgiver, who is our Lord Jesus. He's our King. And He's where? In heaven. If our King is in heaven and He is ruling us in heaven and we are the subject of His kingdom, He is not interested with any other things. He knows us. He knows us and He rules us. And our conversation is in heaven. Hiyo ni kumaanisha, wakati sisi tunaongea, kama wateule, watoto wa Mungu. Whatever we do, whatever our actions, our conversation here is our actions, our deportment. We should always act as if we are where? We are in heaven. Hiyo ni kumaanisha. Because we are the subject of this kingdom of heaven. So, why? Because here is the glory of heaven begun. You see now, here is where that glory of heaven, that kingdom of glory, it is begun here. If you are not going to prepare yourself, if you are not going to have a righteousness or an actions which befit this kingdom here in this world, don't expect that kuna wakati itakuja uwe a member of where? Of that kingdom. You come to Nairobi. Mtu hawezi kaa hapa duniani kama vile unaona watu wanakaa uchochore maisha mbaya kutana na neno la Mungu. Alafu sasa yeye afikirie wakati atakufa kwa sababu amemwagiliwa maji ama ameombewa, ameombewa na pasta ama amewekwa mikono, afikirie that things are going to change. No. It will not be like that. This is the kingdom of heaven. We are the subject of heaven and our conversation should be in heaven even now. Si wakati atakuja. At heaven, our conversation should be in heaven. Hiyo lazima tuelewe. Okay. The next point, the kingdom of heaven shall be likened unto 10 virgins. Shall be likened unto 10 virgins. The question is, why are they called virgins? Here, we must understand that virgins do not refer to the female sex only, but to males also. Because here, the 10 virgins here is not women, as many people try to think, but it comprises both men and women. Sasawa? Hey. So, a virgin means that someone who is chaste and not defiled. Chaste and not defiled. That's a virgin. Someone who is
who is not, and who is chaste and not defiled. Chaste ni kusema kwa Kiswahili ni mtu ambaye ako na maadilifu mema, na yeye akiwa, if we compare with a woman, she is not defiled. She has never yani been defiled by any man. That is a virgin, chaste and defiled. So the members of the true visible church are not defiled with idolatry. Sawa? Wale watu ambao ni watoto wa Mungu, wateule wa Mungu, they are not defiled with any idolatry. That's why the kingdom of God inahesabiwa, inalinganishwa na nani? Tenfa? Virgins. They are virgins because they don't practice idolatry. I'm a superstition. Ni watu ambaye kabisa wana adhere to their Lord. That's why they are called virgins. Virgins are commonly the younger sort, and of a yielding, compliant temper, will bow and be entreated by a lover they like and approve of. A virgin ni they are of a younger sort. Na anybody akiwa, anything ikiwa young, it can be turned into any direction. Sini kweli? Tunaelewana? Ukienda in the society ambayo wanapoza watoto wao wakiwa virgin, those young girls wanaweza ozo hata na mama yao ama baba yao, kulingana na vile wanaona ni vizuri, na huyo msichana atafanya nini? Hata kataa. Manake, she is young, na ni vile tu atafanya nini? Ataambiwa. Miti, ukitaka kuikuja, tunaambiwa tuitengeneze ikiwa nini? Ikiwa ndogo. So a virgin means young. So these children of God ambao wanaitwa virgin, they look like children. The kingdom of God is for the little ones. Manake ni watoto. Watoto kwa sababu gani? Ni watoto ni kwa sababu a child of God akienda ambiwe this is the truth, asome Biblia akute alikuwa anakosea pahali, anasema amen, amen. Na anasema kweli kabisa hapa ni ukwe. Lakini ukija ukute mtoto wa dunia, he'll argue. Hata mnaweza kuargue usiku mzima. Na hata kubafanya nini? Hata kubali. But a child of God, akifundishwa ukweli iko hivi, anafanya nini? Anakubali. He is a virgin. Ni kusema, he is young. Yani yeye, he can be turned. Vile Mungu anataka. Lakini mtoto wa dunia, anakuanga mesimawa, amekauka. That's why wanaitwa virgins. Virgins are often espoused, so believers are espoused to Jesus Christ. Watoto ambaye wa kifalme, ambaye wanakuwa virgins, they are always espoused. Lazima waolewe. Ni ngumu sana kukuta a virgin, hajafanya nini? Hajaolewa. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye hajajihari? Si ni kweli? Kwa hivyo ni kusema, ni watu ambaye wanaweza kuolewa. Yaani wanapende? Alafu sasa wanaweza. Kwa hivyo ni kumaanisha, the elect of God, they are espousable. To who? To Christ. Wanaweza kuolewa? To Christ. Lakini mtu ambaye ame msichana ambaye amepiga hata anatafutiwa nani atamuoa, si ni kweli? So that one inakuwa na wewe. So that is the way. That's why this the kingdom of God, wale wao katika this kingdom wanaitwa virgins. Virgins delight to be clean and neatly dressed. Hiyo ni a virgin. Watu ambaye wanafundishwa kukaa vizuri, kuwa clean. Na hata wanaangaliwa vizuri sana. Sawa? Virgins are commonly beautiful or comely. You see now? So, sincere believers may be compared to chaste virgins because they hate the hire of an harlot. They give to all whores. Okay. Sincere believers may be compared to chaste virgin because they hate the hire of an harlot.
That one unaweza kuipata in Ezekiel 16 16 up to 33. Utaona wana wa Israeli how they joined the harlots. Hiyo unaweza ku Ezekiel 16 verse 16 and 33 unaweza kuiona hapo about that chapter 16. Okay, I think we have dealt with the virgins. The next point is, what did this virgin do? They went forth to do what? To meet the bridegroom. They went forth to meet the bridegroom. So, Jesus Christ, we should understand, is the bridegroom of all believers. They went forth to meet the bridegroom, and by bridegroom here is our Lord Jesus Christ. Kwa hivyo nikumaanisha, as we are going to see, these 10 virgins, they went forth to meet the bridegroom. Who is a bridegroom? A bridegroom, all know, is one that proposes to marry and not live a single life. How happy soever he might be. You see now, that is a bridegroom. Ni yule mtu anataka kufanya nini? Kuoa. Kwa hivyo, our Lord Jesus Christ, yeye, he want to marry. Because he want to be a bridegroom. Anataka awe na nani? Na wasicha? Na msicha? Anataka awe, anataka kupoza. So a bridegroom is somebody who is interested to marry. And these 10 virgins, they went to meet the bridegroom. We are going to see all these things in detail. What is it to go and meet the bridegroom? Because that is the way we are going to understand all these points. But before that, before we go any further, let us see the character of a bridegroom. Yule mtu ambaye anataka kuoa. One, a man that designed to marry make choice of the person he purposes to espouse. Ni kweli? Hakuna mtu anataka kuoa bila kuchunguza yule mtu anataka kuoa. You must first make a choice of that person you want to marry. Kwa hivyo Christ anasema namna gani? I chose you. You never did. You never chose me. Sidi anasema? So that's the work of a bridegroom. Kwa hivyo yeye ndio anatuposa. Sasa wakati anasema mimi ndio niliwachagua, sio nyinyi. Ni kama kwa, kana kwamba wewe bibi mwambie mimi ndio nilikupenda. Si kweli? I chose you. Ni ngumu sana ukute, na ndio unaona by nature mumalaya peke yake ndio huaga anajipendeza kwa mwanaume. Si kweli? Otherwise, kulingana na natural law, a man always approach the woman. Lakini wakati imebadilika. Siku hizi inasemekana wanawake wako na macho kubwa sana hata ndio wana approach wanaume. I don't know. Things are changing. But nature iko namna hiyo. So Christ Jesus, he chose us, not we him. That's one characteristic of a bridegroom. So Christ, yani Christ is a true bridegroom. So when a man has fixed upon the object of his design to marry, he contrives the proper way and method in order to the accomplishment of his design and purpose. Wakati mtu ameona yule mtu anataka kuoa, which is the next point, anatafuta njia, anafanya mipango vile atafanya nini, ataleta huyo bibi awe nani, awe bibi yake. Kuna pale mwanamke anakuja hapo. Una sababu yani kuchaguliwa na kuchaguliwa. Arudi apeleke.
Hebu niwaulize, wakati mwanamke ana mwanaume anaenda kuchagua bibi, bibi anakujia wapi hapo? Preparation zote za nyumba nani wanga anatengeneza? Mwanaume. Kuna wakati bibi atakuja kwenye kutengenezea nyumba ati ndio sasa umuoe? So all these things, unajua kuna mambo ambayo watu hawajui na wanga hawaelewi, that anything that we do practically, ile tunafanya, tujue it is all in the mind of who? Of God. It first started in God, and God has given out. Yeah, it has emanated from God, na ameimanifesta to us, tufanye vile tunafikia. Sasa wakati mwanaume anaona yeye anaenda kupoza mwanamke, na mwanamke anakaa, atoroe kwa wapelekwe na mwanaume, watu hafikiri, that is the same thing that God is doing in salvation. The same thing hivyo ndio Mungu anafanya in salvation. So wakati watu wanasema ati salvation is by choice, ni kumaanisha wao ndio wanachagua nani? Eh? Ndugu. Wao ndio wanachagua nani? Wao ndio wanachagua husband. Wao ndio wanachagua husband, which is against the law of nature also. It is against the law of nature. Na ndio nimesema yule mwanamke ambaye anatafuta mwanaume today is a harlot, not a virgin. Wao ndio peke yao wanga wanaenda kutafuta wanaume, but not a true woman. So by nature it is the other way around. So even Christ himself, yeye mwenyewe ndio afanya nini? I chose you, you never chose me. So wakati watu wanapingana wakisema justification is by choice, ati wewe ndio unatakiwa kuchagua, wewe ndio unatakiwa yani kuchagua, unachagua wapi? Kama wanawake ndio wangekuwa wanachagua pahali wanaenda kuolewa, ama ndio wanaenda kutengeneza nyumba pahali wataolewa, ingewezekana kweli? So justification is not by choice. Is by what? By grace of God. I chose you. God chose. Wale anapenda. Ndiyo waya nini? He is a husband. Waya nani? Their daughter in law. Lakini siyo sisi ati tumesema ati sasa diyo tuchagua. Ulichagua nani? Sasa ukiulizo wewe sasa unachagua. Sema unachagua. Ulizo Mungu ni nani? You don't even understand him. Ate utamuchagua na mna gani? Utamchagua namna gani? Someone who is not even in your mind. Na unasema ati salvation is by choice. Unachagua nani? Huyu Mungu ni nani unachagua? So salvation, it is God who has called us. He is doing everything. The preparation of marriage ni ya mzee. Huyu Mungu anataka kuwa ndio anakupigia kila kitu. Msichana tu zile siku utamaliza preparation, unamwambia come. This is the house I prepared for you. Anakuja anakaa. Anakujanga na nini? Anakujanga mikono mitupu. So, akisha kuja akiingia kwako, unakuta unamwambia everything that yani unapata hapa ni nani? Ni yako. Na a man give freely bila anything in his heart. Yes. Na huyu mwanamke akikaa kweli anaona hizi vitu zake, na hata anaanza kulinga, anasema sijui nini. Baka wewe ukicheza anaanza kukataza. Si kweli? Eh. Hata ukataza. Unataka kuuza kitu fulani unasema hapana. Hii haitafanya nini? Hii haihusi. Na hakuna kitu alikuja naye. Eh? So, kwa nini? Kwa sababu a woman when she is married, truly she feel that she is married and what belong to this man and I feel is zake. Na she has a right. That's nature. Na ndio unaona naye Mungu wakati ametupatia everything. He has given us our understanding. He has given us our mind. And we feel today they are ours because we are given by who? By our husband. We are given by God. Na tunakuta tunajipiga kifua ni zetu. That's what happens.
Lakini wakati unakuta watu wanasema it is vice versa, it cannot be. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hivyo mwanaume wakati amefix has himself to a woman. Na ndio naona the scenario ambayo tuko leo wakati huu. Ambaye truly I don't sometimes blame women. Why? Because a woman is not supposed to marry a man. So wakati mwanamke anapata mali ambaye amemwoa na yeye, akiona amepata mali anafukuza mwanaume, sio kupenda kwake ni nini? Because she is not supposed to do what? To marry. She is not. That is against the law of nature. Kwa hivyo hata akijaribu kujifanya namna gani, anashindwa. Na wewe ukiwa mwanaume, mwanamume hata akiwekwa na mwanamke wakati wowote, she will never feel that what the woman has ni ya nani? Ni yake. Hata feel. Atakuwa ndio, yes. Lakini kama ameletwa na mwanamke amekuta ako na mali, yeye atakuwa tu anakaa, anaona hapana. You see that? Because it is against the law of nature. Na ndio unaona wale wanawake wengi majority wakiolewa na mwanaume, wakati mwanaume amekosa pesa, yeye amepata kuwa ndio anapatia hiyo nyumba chakula, anaanza kusema unajua hii nyumba sasa, unajua mkono moja ndio sasa inaonekana inafanya kazi hapa. Unasikia sasa ameanza kulalamika. Kwa nini? Sasa ameona mkono moja, ameanza kuvaa mkono moja kwa sababu yeye anafanya nini? Anafanya kazi. Lakini wakati ulikuwa mwanaume ukiwa unafanya na unaleta, hawezi fanya nini? You cannot, huwezi ongea hiyo. Lakini mwanamke ataongea? Ataongea. Kwa nini? Because yeah, whatever is happening is against the law of nature. Na yeye anajaribu kujifix, anashindwa. Sasa unakuta yeye lazima aliaje. So nataka kusema nini? Nataka kusema Christ is a bridegroom and a true bridegroom, and he is an example of an excellent bridegroom. Manake yeye ndio ana provide for everything. Kwa hivyo salvation unasikia is by grace. Salvation is by grace. Kwa sababu hakuna kitu ambaye unaweza kusema ati wewe ulifanya ama ulitenda ndio Yesu Kristo akafanya nini? Akakupenda. God loves freely. Na ndio unaona mwanaume anaweza penda mwanamke freely. Mwanamke awe ametoka pahali, yani hana hata nguo, hana hata nini, hata ametoka pahali then mimi, lakini mwanaume amwambie you are going to be my wife. Na huyo mwanamke akija pale, anakuja ana kila kitu ambayo huyo mwanaume yuko naye, from that moment ni nani? Ni yake. That's hiyo ndio grace. Hakuna kitu ambaye ina move wewe, lakini wewe kile kitu yote uko naye, huyu mtu amefanya nini? Umempatia ndani yake. Na anaanza kulalia kifua yako na anasema kabisa, "This is my husband." That is hiyo ndio the true salvation. So the Son of God enters first into a holy compact or covenant with the Father, and so became a covenanting party or a common head, representative and surety for all God's elect who are his intended spouse. Kwa hivyo Yesu Kristo, he went with a covenant with his Father, who is our God and our Lord, and then they covenanted everything about our marriage. Kwa hivyo hiyo nataka tu tuone some of these point. Ndio wakati tunasema they went forth to meet the bridegroom. Tuone ni wakati gani hii wanaenda ku meet the bridegroom. Tuelewe na kwa nini wanaenda. So at least we have seen about the bridegroom. The next point ambaye tunaangalia ni gani katika that verse, which took their lamps. What is a lamp? That's the point now we are going to see. We are going to see what a lamp is. And you see that
all these 10 virgins. We have 10 virgins. All these 10 virgins took their lamps. What wakabeba nini? Mata. What is a lamp? What is a lamp? A lamp here, I want us to look it, to look at those traditional lamps. Mnaziona? Mm-hmm. A traditional lamp was a lamp. Alafu, iko na nini? Kitami. Alafu, kuna nini? Kuna mafuta ambaye ilikuwa inawekwa. Oil. That is a lamp. A lamp is provided to contain oil that it may give light to ourselves and others in the night. Sindi kweli? That lamp, unayakisha, ikupatia mwangaza wewe, na wale wengine wa, wako karibu na wewe. That's a lamp. So, a Christian should have grace that his lamp of profession may give light to himself and to others. That's what you do. Grace is? Grace. It's lamp. Eh? Yeah. So a Christian, no. A Christian should have grace that his lamp of profession may give light to himself and to others. So hapa, nataka tuyagalie that all these things, a lamp cannot give light. It must have oil. Sini kweli? Lazima iwe na oil. And this lamp here is compared to a Christian. This lamp here is compared to a Christian. A Christian is a lamp. A lamp. Is a lamp. Yeah? What about the virgin? Yeah? What about the virgin? Even the virgins, they are also Christians. That's why we want to see them. You know, in every point, Christ wants us to give a character of something, to learn something. We have seen why call her a virgin. I think it's a Christian and virgin, mm. they're the same. Hakuna different. All Christ wants to teach us is the character of these virgins. And he's teaching a lot of things through the virgins. You should understand a Christian, a virgin, why he is called a virgin? Tumeona? Sindi kweli? Tumeona a virgin, hiyo yote sitaki kurudia. Ukitaka kurudia utaisikia pale vile tumesema juu ya virgin. So now, we want now to see, this virgin also is a lamp. Kwa sababu, a lamp here is a Christian. Christ alisema namna gani? Taa ikiakishwa ifanye nini? Iwekwe juu watu wafanya nini? Waione. That's what tunasema. So here, a lamp, this virgin also, ambaye ako na character of a virgin, still is a lamp. Ambaye inafanya nini? Inawaka. Sasa hapa, with this point now here, anataka tena kutufundisha sakata spiritual truth. Ambaye sasa tunatakio sasa tuwakalio kwa makini. Because our Lord was very, he knew. In every step, there is something he wants you to learn. To understand why he is using a bridegroom, a lamp. Haya mambo yote tunaenda tukiyaona pole pole. So, this a Christian is a lamp. And for him to light, he must have an oil. They took their lamp. Sasa sinona hasa. He's a virgin, lakini he took a lamp. As you're going to see, he took a lamp. So, a lamp is provided to contain oil. So, a Christian should have grace that his lamp or profession may give light to himself and to others. So, when we say grace, nikubanisha, grace, it is that fruit of the Holy Spirit. Ambaye natokana na nini? Na the oil, mafuta ambaye ni the Holy Spirit. Iko ndani ya nani? The Spirit of God working in you. When the Spirit of God work in a Christian, there is yani, there grace, there is a grace in that Christian ambaye he has gracious character.
So he's gracious. So he has grace. And grace here, it is as a result of the Spirit of God dwelling in you. So a lamp may be empty of oil or have but a very little in it. Sini kweli? Taa inaweza kuwa ni mafuta kidogo sana. Unakuta ingine imejaa, ingine iko chini. Are we equal in graces? No. We are not equal in graces. Kuna taa ambayo inaona sana na ingine inaona kidogo. Kwa hivyo ingine hata ni empty. Lakini ni nini? Ni taa. Tutaona. Katika hii ulimwengu hakuna mtu angazi kitu, ni kweli? Kuna mtu ambaye kabisa hawezi kuwa ati ako na kitu ambaye unaona ambaye inaweza kufurahisha. Iko kila mtu ina way tutaona vita. But tutaona sasa tofauti ya wao watu wote. Wale ambaye ni taa ya kweli. So a lamp must be supplied with the oil from another vessel. True? Huh? Hii lamp, hii mafuta ikiisha itatoa ingine wapi? Lazima iongezwe from another vessel ambayo inatoka nje ikuje ioge. Lakini hii lamp haiwezi kufanya nini? Haiwezi kujiongeza. Hakuna, there must be another vessel somewhere. Hata wewe kuwa kwa nyumba unakaa namna gani? Si unaendaka kwa duka unanunua kibuyu ya mafuta? Unakuja unaweka kando. Taa ikiisha unaongezea? Unaongezea? So a lamp, I want you to see the characteristic ambaye Christ anataka tusome hapa. That's kwa nini anatuita a lamp. Kwa nini anasema hawa virgins walibeba nini? Walibeba mataa. Walibeba mataa. A lamp may have much oil put into them at first. But that may not be sufficient. They must be recruited more, yani more must be put in. Taa inaweza kuwa wakati ilianza kuona iliwekwa mafuta mpaka ikafanya nini? Ikajaa. Lakini ikiona sana inafika mafuta mpaka inafanya nini? Inaisha. Ni wakati gani huu? Taa imejazwa, lakini inaenda inakaa mpaka inafanya nini? Inarudi chini. So it is oil which make a lamp to burn, ni kweli? And to give light to him that has it. Kwa hivyo kama hakuna mafuta, oil hii ndio inafanya taa ifanye nini? Iwake. Kwa hivyo nikumaanisha a Christian kama hana that true grace of God, ama the Spirit of God in him, hata fanya nini? Hata angaza. Yeah? Mafuta itakuja iishe. Na hata angaza. Kama hana mafuta, hata fanya nini? Hana mwangaza. Ni kusema yeye hana mwangaza. Kwa hivyo haangazi. Hakuna watu wanasaidia. Tumesema taa, mtu anaitumia kuangazia yeye mwenyewe. Na wana wako karibu na nani? Na yeye. Sio yako peke yako. Na tukaona Kristo asema nini? Nyinyi ni taa. Ambaye nimehakisha. Na taa haihakishangu, alafu inafanya nini? Alafu inarudi inafunikwa. So kufunika hii sasa ni kumaanisha sasa ni kana kwamba sasa wewe hauna mafuta. Ni kama kwamba hii imefanya nini? Imezimika. So all these things nataka yani muende mkiziona ndio tuweze kuona this parable. So, ukisoma Matthew 5:16 nasema nini? At least to support with a verse. Matthew 5:16. Nasema, hivyo hivyo, nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Wapate kuyaona matendo yenu mema. Wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kiingereza? Let your light so shine before. Na nguvu.
Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. That is it. You see now, let your light shine. Kwa hivyo, tunaona huo ni Mkristo. Ukienda, ingine sema, lamp must be daily trimmed. I know everybody here has got experience, but hawa watu madijito ambayo wamezaliwa hapa town, wajani kutumia taa. Kuna tutatu ingine tulikuwa tunaweka hata, sijui ni diesel. Kana waka mpaka unakuta pahali kama nini panakuwa peusi. Unakumbuka vitu kama hizo. Mimi inedua nimefanya na hizo sana. Koroboi. Iyo taa ikifika pahali wakati imewaka sana, ina form some chako around that kitamu. Sinikuwa hili? Ulikuwa nafanyaji? Unangoa. Unafanya nini? Unangoa hiyo vitu ambayo, hizo scars zimekaa, chako zimekaa pale, unazimuangoa. Ulikuwa unazimuangoa kwa sababu gani? Ndio kaone, sawa. Kwa hivyo kizimuwa kanafanya nini? Kanaogasa. Pass. Taa uanga inakuwa trimmed. What is it to trim? Nini? Ni kusema, every Christian, wakati amefunikwa, na nini? Na mawazo ya nini? Ya dunia. Ya dunia. Mbako nakuta hafanyi nini? Haoni, haangazi. Sasa ya mekua kama sio nini, kama sio taa. Ile taa ilikuwa hata umeakisha, lakini ifanyi nini? Haitoi mwangaza. Kwa hivyo, ndio itoi mwangaza, unatukua kikitu, unafanya nini? Unaikuarusa, hivi. Sindio? Ukikuarusa hivi, ukitua hivyo nini, unakuta tena, umefanya nini? So, a Christian, wakati ameingia katika giza ya hapa duniani, amechotwa na mambo ya dunia, tamaa ya maisha hapa, pressure, raha, hizo zote uaga kama hiyo nini, hiyo taa ambayo ilikuwa inafunikwa na hiyo that charcoal sort of ambayo it needed trimming. Sasa mpaka ifanya nini? Mpaka itolewe. So the lamp of profession must be carefully trimmed or everything be removed that may prevent, hinder, or obstruct a Christian profession from giving a clear light. Sin is like a thief in the kettle. It will waste it and spoil or hinder a man's profession from shining, or the corruption of the heart, the lust of the flesh, and inordinate love of the world are like unto dead ashes that hinder the lamp of profession from burning clear and bright. Unaona hapo? Unaona hapo inafanywa nini? Inakuwa clean. Kwa sababu a Christian akiwachiliwa anafanya nini? Ana nini? Anasimama. Hakuna kitu ata nini? So, there's something also I want you here to understand. These women, ambaye walichukua taa wanaenda, Christ here is alluding to a marriage ceremony. Na hii marriage ceremony anailinganisha na Jews marriages, walikuwa the virgins, wanachaguliwa 10 good virgins. Wakienda kukuta nani? Ndio wanatumwa waende wakakute bwana harusi. 10. Na kila moja alikuwa anatakiwa awe na taa, manake ilikuwa ni usiku. Hawako wanaposana mchana. Ilikuwa ni usiku. So Christ here anaichukua kulingana Jews tradition. Na kila mmoja alikuwa anatakiwa awe na nini? Na taa yake. Awe na taa yake, na nguo ya harusi, na hiyo taa iwe kabisa iko na kila kitu, wanaenda kukutana na bwana harusi ambaye sasa anaoa. So kama ungekuwa kabisa hauna taa, nikumaanisha ungefanya nini? Haungeingia. Manake hiyo ndio ilikuwa mapambo.
wakati watu wameenda usiku wameshika nini? Wameshika mataa. So hii inalinganishwa na juice ceremony. Kwa hivyo tusione kana kwamba Christ took it from nowhere. In fact hata ukienda sana sana some even tribe yani hata saa hii kuna wale watu huenda kuchukua msichana usiku. Si ni kweli? Yeye anaenda kuchukua usiku. Alafu tena ukiangalia hata saa hii utaona wale watu wengi wanafanya yani harusi ya kikanisa. Utaona kuna wale wasichana wangu wanafanya nini? Wanasimamia nini? Harusi. Sasa unakuta wale yani huitwa nani? Maids. Ambaye sana sana wanatakiwa wae va virgin. Sio wasichana wadogo wangu wanachaguliwa. So yeah, very young girls, they are virgins. So all these things inalinganishwa Christ was teaching something kulingana yale mambo mwaka mnafanya nini? Mnafanya ama mnaona. Kwa hivyo tusiulize hii alitoa wapi? Mwalimu, I think hata kwa Kikuyu tradition wakati mtu ameenda kurashia wanawake wanaendaga kama 10 hivi wanafunikwa sana. Sasa wanakuja mahali huko wanapagwa rai na nguo chakula wao. Yeah, some sort of things wanga zina happen. I know there are some culture ambayo wako na mambo mengi wanafanya, but Christ is teaching here about the marriage ceremony. So, as you have seen, this lamp ambayo hawa virgins walikuwa takio kubeba, zilikuwa zinamaanisha the character of a Christian. So, a lamp burning with the clear light may denote a true believer. Readiness for to meet the bridegroom in the marriage chamber. Kwa hivyo ni kusema huyu mtu ambaye amebeba taa na kabisa anaenda kukutana nani? Kulaki nani? Mwenyeru? Kwa hivyo ni kusema yeye he is determined. Lazima amuone nani? Bwana harusi, si ni kweli? Hawa watu, hawa wasichana ambao walikuwa wanaenda kabisa, wanajua kabisa wanaenda kukutana na huyu bwana harusi. These 10 virgins ambao walikuwa wanaenda katika harusi ya dunia. Si hawa kabisa huaga litambi, lazima wakutane na nani? Na bwana harusi. That's why wamenunua nguo mpya. That's why wako na taa. That's why kabisa wanaenda and they are all confident. Kabisa lazima wafanye nini? Wamuone. So, likewise, to a Christian kabisa, ambaye yeye ni virgin, tuliona kale tawa virgin, ambaye yeye ni taa, anaangazia, ni kumaanisha, ako na confident ya kufanya nini? Kukutana na bwana harusi. Na bwana harusi. Ako na confident. Kukutana na haru? So, a lamp burning with the clear light may denote a true believer's readiness to meet the bridegroom in the marriage chamber. So, the righteousness of the saint in Zion is compared to a lamp that burneth, and to this our Lord alluded in another place. You see now? Hii kuangazia, hii mwangaza ambaye inatolewa na hii, the lamp, inaoneshana the righteousness of who? Of Christ. Na ndio unaona wakati kabisa wanabeba mataa, wanaenda, yaani na hii taa inamulika, ni kumaanisha they are confident that truly lazima wakutane na bwana harusi because Christ's righteousness is their right righteousness. Kwa hivyo lazi? Sijui kama tunaelewana. Naona kama mzee haelewi. Mzee, umeshika? Huyu ni bwana harusi. Na yeye ndio taa. He is the son of righteousness. Si ni kweli? Na sisi na hawa wa Kristo ambao wanaenda kukutana na Kristo, the confident ambao huanga watu wako naye ni kusema watakubalika kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo amewakubali. Because the Christ righteousness is your ambao iko kwa Kristo, iko kwa wao. Exactly. Kwa hivyo they have come. That's why they went forth.
they went forth to meet the bridegroom. Nikumaanisha hakuna kitu wao ni taa, wao ni va, ni virgins. Na lazima kabisa waende wakutane na bwana harusi. Ni kwa sababu they are sure. Lazima utafanya nini? Watamuona. That's what everybody today who is a Christian anakojia nani? Yes. Kuja mara pia nani? Yes. Nani kabisa unafikiri ati hajamgojea? Sasa hapo ndio watu watakuja kushangaa. Maana yake hapa Christ anafundisha mambo yaani mazito sana. They went forth to meet the bridegroom. Now what there are 10 virgins. Lakini kati ya wao kuna nani? Wise and foolish. Lakini wote walienda kukutana nani? Na bwana harusi. Kwa sababu gani? They had confidence. Lazima watafanya nini? Watamuona. Manake, they have their virgins, they have the light, na wamefanya nini? Wamealikwa. Wamealikwa. Tuko pamoja? Lakini tuliona, Kristo alisema na nani? Endeni, muite wazuri na nani? Hapa sasa ndio watashangaa. Kwa sababu hapa, the same Kristo anarudia kwa sababu he want to teach another thing. Endeni, muambie waingie. Wote. Kwa hivyo wote wakaingia na wote wakawa kabisa wamekuwa virgin kwa sababu wamefundishwa neno la Mungu, wamemjua Christ na wamejua Christ is their Lord na ni bwana yao. Kwa hivyo wanamgojea na wanajua kabisa watafanya nini? Wataolewa. Kwa hivyo kuna kwa hivyo tunasema pale na maybe hatuishikili manani sana, which is a very good point. Ile unarudia unasema professing. Mm-hmm. Professing Christian. Yes. Yeah. We are all, everybody is a professing Christian. Wacha nirudie. Wale wako hapa, wale wako kwa makanisa, wote wanagojea nani? Na wote wanahesabiwa kuwa they are virgins. Kwa sababu gani? Kwa sababu wote wanasema wanajua Kristo na wanajua ukweli wa Kristo na kabisa kabisa wako kwa kanisa. Na kuwa kwa kanisa ni kusema you are espoused to one husband. Ambaye ni nani? Jesus Christ. That's why unasema wewe uko kanisani na wewe ni wa kanisa. Ni kumaanisha ukiwa wa kanisa hauna bwana mwingine. Na hiyo ni kumaanisha Christ hawezi oa malaya. Because Christ must marry a virgin. Ni kusema wale wote wako kanisani wana profess to be virgins. Manake wote wanasema Christ, Yesu ni nani? Ni Bwana. Wote wanasema ni virgins. Wote wanasema we are virgins. Manake hawana, wote wanataka kuprofess hawana bwana mwingine. Hata wale ambaye wanafanya vituko. Wale unaona wakifanya vituko. Mapastors, wengine huko nje wanafanya vitu vingine hapa hatuwezi elewa. Wote wana profess that Christ is yani is the husband. Na wanafanya nini? Wanamgojea? Wanamgojea. You see now? Hebu soma Luke 12, 36, 38, 36, sorry. Luke 12, 33 and 36. 33. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyo chakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibia mwivi wala nondo haribu. That is six. Nanyi iweni kama watu wanaongojea Bwana wao atakaporudi kutoka arusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Ninyi mwe na nini? Mwe kama nani? Kama watu wamngojeao Bwana. Watu wamngojeao Bwana. Because everybody kaza rabia watu hapo, nyinyi wote ambaye ni wa Kristo, ambaye kabisa mnasema ni wa Kristo, muwe kama watu wa mngojeaye Bwana. You prepare yourself. Kwa hivyo nataka kusema everybody in the church, Christ is talking about the church member. Manaka tumeona church is a kingdom of God.
ndio inalinganishwa na ufalme wa mbinguni. Sawa sawa? So none shall be admitted. Tuelewe hii. None shall be admitted into the marriage chamber by Jesus Christ, but such who are ready, having not only lamps, but oil in their vessel, and who in grace and holiness shine in their conversation. Hakuna wale ambayo watakubalika. Taa, wawe, yani, wewe uwe na taa, lakini hiyo taa, wenye watakubalika, wenye taa iko na nini? Na mafuta. Tutaona hii taa kuwa na mafuta na kumaanisha nini. Kwa sababu wengi wako na nini? Wako na taa. Every person in the church, awe nani ama nani, anaweza kuwa kuwa yeye ni nani? Nita? Nita. Sasa inategemea. Nita ya inaga? Inategemea nita ya inagani. So, some in our days today pretend to have oil in their vessel, saving grace in their hands, who have not right made, love. That is, they have not the true profession of Christian faith. Wengi wanasema wao ni taa, na kwa kweli sio taa. They boast of the power of godliness, but contempt the true form, or have not kept the true form. Wanasema wao wako na uungu ndani yao, lakini wanakataana na ile ukweli ambaye ndio ukweli, hawezi kubali. Niwaambia wengi ambaye saa hii tunaongea, hii ukweli ambaye tunafundisha hapa, hata wakisikia saa hii na ufundisho namna gani hawataikubali. Lakini bado wanasema ni nini? Ita. Hawezi kukubali. Na wao ndio tunaambiwa, ukisoma katika 2 Timothy 1:13, nasema namna gani? 2 Timothy 1:13. Inasema, shika kielelezo cha maneno yenye uzima ulio yasikia kwangu, katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Shika kielelezo, lakini tatu ya hiyo, 2 Timothy 3:5 inasema namna gani? 2 Timothy 3:5 inasema namna gani? Wenye mfano wa utaua, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Timothy anaambiwa ajiepushe na wenye wana uta, yani wana mfano wa nini? Wa utaua. Mfano utaua ni kumaanisha wanakiri wao ni wa Kristo, na wanasema wao wanampenda Bwana, na hata wanatoa ushuhuda mrefu sana. Hao ndio watakuja kushangaa, kwa sababu that form of godliness will not save them. That form of godliness will not save them. Okay. Another point ambaye hapa tunatakiwa kuangalia ni gani? And went forth. Hiyo tumeiona, ebu isome. And went forth to meet the bridegroom. Na tumesema, to went forth hapa inamaanisha nini? They are going forth may denote their great expectation of being received and kindly entertained by Jesus Christ when he comes. Wote wanajua hivyo. This certainly must need be meant by hereby. Hiyo ndio inamaanisha hapo. Na hiyo tumiongelesha vizuri sana. They went forth, kila moja anataka kwenda kukutana nani? Na bibi harusi. Kila moja. Sorry, anataka kwenda kukutana na bwana harusi. Okay, as we have seen, they went forth to meet the bridegroom. Wote walienda kukutana. Wote walikuwa wanangojea nani? Bwana harusi, kama vile Wakristo wote wanamgojea. But when you go to verse 2, anasema nani? And five of them were wise. And five were foolish. Watano walikuwa nini? Na wengine? Hiyo inamaanisha nini? The church in the latter days,
siku za mwisho. Though there will be some wise or pious Christian, yet there will be many foolish professors or false and hypocritical ones. Sasa Kristo hapa anataka kusema wote walikuwa wanangojea harusi, wanangojea bi harusi. Watano walikuwa na watano walikuwa wajinga. So hii 5 tukiangalia, Christ amesema equal, they are equal, 5 5, but hapa tujue hii 5 foolish wana represent the number ambaye wako kanisani lakini they are foolish. Lakini watu wanasema wanangojea nani? Christ. Na hawa watano wana represent the elect of God. Hawa watano wana represent the elect of God ambaye ndio the wise. Hiyo tujue namna hiyo. So so what is this to be wise? E wise, by wanaambiwa they are wise. We must distinguish them, or we must distinguish this wisdom ambayo tunaambiwa hapa wise with the worldly wisdom. Tusikia ati kwa sababu they are wise, labda they are wise because of the worldly wisdom. No. Not in being wise or crafted to get the world and to grow great and rich, or in getting abundance of earthly wealth. You see? Sio kuwa wise. Tufikirie hapa Christ anaongea they were wise kwa sababu wao, when it came to business ama politics, they were very wise. Unajua some people may think that. Unajua watu wanafikiria yule mtu anahesabiwa kuwa na wisdom hapa duniani ni yule ameamass a lot of wealth in this world. Huyo ndio wanafikiria ndio wise. But Christ here is not talking about this worldly wise. So true wisdom is not studying more the knowledge of the law of our country, of laws of the land. Tusifikiria hawa Christ anaongea hapa ni malawyers ambayo wamesoma ma university, watu wako na PhD in our country, or in the yani ama ma philosopher, ama wale watu wanaenda kwa nini kwa mwezi ati kwa sababu wamesoma. No. This, when it comes to the spiritual matter, they are not wise. They are foolish. That's the word of God. If I say foolish, wanyi wamesoma wanaona kana kwamba Christ anatukana. But tumesema, Christ is a kingdom of glory. Yeye anaona mambo kuliko vile sisi wote hapa duniani. Tunafanya nini? Tunayaona. Kwa hivyo, hawa wise, tusifikirie ni wale wamesoma sana katika worldly wisdom. Unaweza kuwa umesoma sana, lakini wewe when it comes to this category, you are counted to be in, yani to be the part of these foolish virgins ambaye hawakujua, hawakuelewa nani wanagojea. So true wisdom consists not in human learning or in the knowledge of the tongues of a human art and sciences. Here is not the true wisdom. What that is worldly wisdom, but the true wisdom is very different. Sawa. So this wisdom ambaye hapa Christ anasema the wise virgin, this wisdom consists in the true fear of God. How do you wise? True fear of God. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. That is Proverbs 9:10. So, but fools despised wisdom and instruction. Ebu soma Proverbs 1:7. Fools despise what? Wisdom and instruction. Proverbs 1:7. Ebu soma. Kumja Bwana ni chanzo cha maarifa. Mhm. Bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Bari wa kubafu udharau hekima na nini? How many people will take their life to study science,
But little do they understand the scripture. Sinuweki sana? Dungu? They are very learned. Kutoka atoke, yani azaliwe, kazi yake ni kusoma. Anapata hii degree. Anapata ingine. Lakini when it comes to the true wisdom of God, the scripture, kuyelewa, hiyo hana nini? Hana haja nani? So fools does what? Despise what? The word of God. The wisdom of God. That those are fools. Kwa hivyo nikusema, even the more you are learned, vile mtu anasoma worldly learning, worldly wisdom, the more he despise the knowledge of God. Na the more yeye wanga anaenda far from God. Manake yeye, hana hata time ya kwenda kuisikiza this word of God. And that's why unaona, kwa sababu Mungu wanga anataka kuwafanya wajinga. Mungu anasema, yeye wanga anainua wajinga, kufanya nini? Kuhubiri neno lake, ama kufundisha neno lake. Sasa hii unaweza kutana mtu akwambie, wewe hii ulisoma ulisomea wapi? Ukimwambia ujaenda university anakuambia wewe kweli hai. Kwa hivyo anaona wewe hakuna kitu unajua kweli. Kwa sababu he expected kusikia wewe uko na nini? Uko na PhD. Sasa wewe ukiwa na PhD atakusikiza. And that's why Christ when he came, he chose the fishermen. Kuna watu walikuwa wamesoma mafilosofi. Because that was the time of philosophy. Lakini hakuenda kwa wao, alienda to the fishermen. Kwa nini alienda kwa fishermen? Kwa sababu ya, kwa sababu wale watu wamekuwa educated with the worldly knowledge, they are full of pride. Sasa wamejaa. Hawangefanya nini? Hawangemsikiza. Ukiwa umesoma, kwani sahi wanamsikiza? So that is it. Kwa hiyo wakati tunaambiwa hapa, the wise virgins na the foolish virgins. Kwa hiyo tufikiria the wise, tutumie the language ya hapa duniani, tufikiria the wise, kuna kitu wanajua. Hey, awa tato wachungwe. He that has this knowledge and understand the principle together with the means and aid, that universally is necessary to the possession or enjoyment of that which renders a man blessed in soul and body forever, is certainly a wise man. Iyo ningetaka mujue. So a man that is truly wise know himself. Yule mtu ambaye ni mwerevu kabisa anajijua. He knows the worth of his own soul. Unajua kuna watu wajui the worth of a soul. What is that? Yeah? Nasema, many people don't know the worth of their soul. Nikusema, wakati nakuta mtu anang'ang'ana tu na mambo ya mwili. Na he never thinks about salvation of his soul. Nikumaanisha yeye, yaani hajui udhamana wa nini? Wa the soul. Yeye kazi yake ni kurayo tu hapa duniani. Hana haja ya kutaka atakujua ataenda wapi. Ni kama Esau tu, yeye haja yake ni nini? Ni chakula. So, hiyo tumejua. True wisdom consists in the knowledge of not only of the rectitude of God's holy nature and attributes, but also in the knowledge of the law of God, which is written in impression of his image. That is the true knowledge, to know the scripture. That's a wise person. Lakini wao wengine ambaye sio wise, hiyo hawana haja naye. Kuna watu hata kusoma hii Biblia hawana haja naye. Hao wanahesabiwa to be foolish virgins. So, the true spiritual wisdom consists not in knowing the way of salvation only, but means of it also. Means of it. Sio kujua kuokolewa peke yake ati wewe unaenda mbinguni. To be wise ni kujua even the means. Vile unafanya nini? Unaokolewa. The means of that salvation. Kuna watu watakai kujua the means of that salvation. Ama hata kana kwamba Christ alitukufia. Alitukufia na mna gani? How can somebody die and save you? Nobody want to know. Anafika pale tu. Anasema mna gani? Christ alinikufia. Alikukufia na mna gani? How can somebody die and save you? Nobody want to go beyond that. To understand it. Lakini akifika hapo afanya nini?
But we should know, how can somebody die and save a person? Lazima tuyelewe in our minds. Those are the things that Mungu amefungulia sisi ambaye tujue. That Christ's death is the death of death. Si ni kweli? Eh. Kifo ya Kristo ni kifo ya nini? Ya vivo vyote. How? All these things, ndio a wise man anatakiwa kufanya nini? Kujua. Wewe unaweza to be a wise virgin ambaye anachunguza, anataka kujua how did this happen? Lakini sio kufika pale unakaa unasema sasa mimi sasa hiyo nataka kujua nini. Hiyo ni ya wasomi. Kuna watu wanasema some things that ambaye ni kweli, kama huko ulizo unasema mambo mazito kama haya tunasoma tufanye nini? But let me tell you, watu watakuja kushangaa. The school of Christ is not of fools. Watu wasifikiri kama hiyo. Si ati natukana mtu, but that is the truth. Christ anasema namna gani? Wise and foolish virgin. Na hapa akasema namna gani? The foolish how wise, it is not worldly wisdom. Kwa hivyo ni kumaanisha wewe hata ukisoma duniani hii, uwe na degree ngapi, unahesabiwa kuwa a fool. Kwa sababu gani? Kwa sababu you have never thought to study the truth behind salvation. Uelewe inaenda namna gani? Hauna haja. So all these things, that's not to raise, to elewe. So it must appear that the wisdom of the wise virgin consists in building alone on true foundation, not only knowing it, but in building rightly upon it. Yani, kujenga mjengo ambayo tunambiwa Christ is the foundation. Na wewe yani a wise virgin unakuja unajenga right upon that foundation. And that foundation, it is the doctrine of the apostles. Vile zimefundishwa. Na hiyo ndio tunaita reformed theology. The doctrine of the apostles. Kwa sababu hapo ndio mjengo ulifanya nini? Ulianzia. Anybody ambaye anakuja kuweka mjengo yake, na ndio tukasema this kingdom has got a lawgiver. Mwenye anakuja kujenga mjengo yake anaiweka kando na sheria zake, he is not a wise builder. Na hapo ndio Kristo tena anakuja anapatiana a wise builder. Siku na msemo anafundisha hapo tena. Mtu ambaye alijenga juu ya nini? Ya mchanga. Na mwingine akajenga juu ya ya mwamba. Huu mwamba ni kujenga juu ya Kristo, the true doctrine. Huyo alijenga juu ya mchanga ni yule alileta mambo yake ambayo inatokana na mwili. Anything ambayo inatokana na mwili is a sin. Yaani ya mwili? Chochote ambayo kimezaliwa na mwili nini? Ni mwili. Na huyo ndio a foolish builder. So all these things wanga sina, yani zinaingiana pamoja. So the wisdom or true wisdom consists in a right and direct motion toward the end. True wisdom, it is a motion ambayo inapeleka wewe towards the true end. For example, ukiwa unaenda Githurai, alafu ushike njia unaenda hivi, are you wise? No. Watu watasema namna gani? Unaona ule mtu ni wa Githurai, lakini ukiona anaenda hivyo inaonekana kitu imefanya nini? Imeruka. Why? Kwa sababu he has not chosen the true end. Kwa hivyo wewe unamwona huyo mtu ni mjinga. Na anasema huyo mtu ameko na akili. So, even the kingdom of God, to be wise, it is to choose the true end. Unaenda wapi? Unasema unamngojea Kristo, lakini unaenda wapi? Opposite. Are you wise? You are foolish. Wewe akili yako haiko sawa. Lakini watu waikuona, yaani watu wanafikiri hapo uko sawa, lakini hauko sawa. Kwa hivyo to choose the true end ni kumaanisha you have known kile kitu ambaye ni cha nini? Ni cha dhamana. You see now, tuliona last time tukaona, angalia mtu kama Jacob. Jacob tunaona anatumia even all his means to buy what? Birthright. What about Esau? Anasema namna gani? Yani haja hii baada ya mimi. Wewe patia mimi nini? Chakula nifanye nini?
ni kule. Haja yake ni nini? Ni tumbo. So all this worldly gain unaona ni nini? Ni tumbo. Na hiyo ilikuwa kama Esau. The only wise person hapo ni kuwa kama Jacob. Jacob ni a wise person. Manake yeye anasema hii yadi hii chakula nini? Wacha nipatie hii ndugu yangu akule. Wewe nipatie nini? Mbadala. So Jacob ana choose the right end. What about Esau? Ana choose the wrong end. So a wise person wanga ana choose hivyo. So true wisdom consists in preferring the concerns of the soul above the body, or in a greater care how to live forever hereafter than now to live here for a moment, or in laboring more for the meat that perishes not than for that which perishes. That is the true wisdom. Wewe unapigania chakula ambaye hakitafanya nini? Hakitaisha. Wewe haupiganii mambo hapa duniani. Ukiwa na mali nyingi hapa duniani, alafu all of a sudden uende, utakuwa umefaidika na nini? Unajua sometimes mimi hata ipite pipi. Unaona mtu ako na mali, sasa unashindwa. Anaamka usiku anang'ang'ana, unashindia anapeleka wapi? Ukimhesabia hata kama kana kwamba atakaa sana. Unaona huyu mtu ukimpatia miaka mingi sana, ni 10 years. Na kabisa kabisa halali. Ukiuliza watu unasema, "Ah, huyo mtu ni hatari. Unajua kabisa ako na mali nyingi. Sasa unashindwa ni ya nini?" Ukikutana na yeye, viatu ni ngapi? Chapi ni mo? Hakuna wakati ataweka viatu tano wakati wewe unaweka kiatu moja. Si ni kweli? Hata akiwa na gari 10 kwake kwa nyumba, hakuna wakati ataziendesha zote safari moja. Ataendesha wana? Sasa anataka tu azikie ako nazo. Ajidhike. Awe kama yule tajiri alisema, sasa wewe roho yangu tulia. Kula mali na ufanye nini? Umrahie. Kesi akamwambia namna gani? Angalia mji. Unafurahia nini? Hajui siku ya leo nakuja kufanya nini? Kuchukua uhai wake. Sasa niko ndio nikana kwamba Kristo tatu kutuambia we are fools. Kwa sababu wakati unakaona kabisa sasa wewe kabisa uko na mali na uko na raha nyingi sana, anaweza anaikatisha the very minute at your top. How many wanakufa wakiwa wameenda sherehe? Ama wanaenda sherehe? Wengi. Hata haku prepare anything kwake. Hata haku fikiria anything. Hakuna kitu walipanga. Nakwambia hakuna mtu panga anything. Most people die abruptly. Naenda hivi. Hata ukienda kwake kwa nyumba unakuta pale aliwacha nguo na sema, "Hii mtu alikuwa anakaa namna gani?" Maana yake hata saa hii ameenda. Lakini sasa ukikia kwake mtajua vile alikuwa anakaa. Haraka zile alikuwa nazo. You see now? Because sisi we think we are wise, but we are not wise. So a wise virgin ni yule mtu ana prepare for the two end. Watu waking'ang'ana hapa dunia kutafuta mali ya dunia, tafuta ndio hujakatazwa, lakini enda pole pole. Manake hii mali ni nini? Wewe kula ile kidogo Mungu amekupatia, because he knows you. Anasema namna gani? Watoto wangu wanga unawapatia wakati gani? Hata ukiwa usingizini wamelala. Unafikiri anadanganyana? Mungu anaongea ukweli. He gives his children. Na hakuna wakati Mungu atakunyima. Hakuna. Ile kitu ambaye hata kupatia nyingi kama watu wa dunia, hata usahau yeye. Maraki akikupatia wengine watafanya nini? Watasahau. Wengine saa hii mnaona tuko hapa, kuna mtu anapatiwa mali, akifungua mabiashara anakuja anamuuliza, "Nani yako wapi?" Ai, nasikia kuna madogo yake vile ya kitoko. Hata ameenda kuangalia. Saa hii atakuja hapa. Saa hii amekuwa pesa. I'm telling you, we are human being. Pesa wengine wakipata, hata wengine unasikia wakiongea kio matajiri vibaya, yeye akipata anakuwa mbaya zaidi. There are some people, if you want to know them, you cannot know them when they don't have money. Lakini waje apate pesa. Ndio utamjua. Ndio utamjua yeye ni nani. Unajua rangi. Utajua rangi yake. Ndio utamjua. Kala utaanza kusema, "Na huyu ni nani?" Tulikuwa tunaishi na yeye na tulikuwa marafiki. Saa hii hata kuongea, hata mkisalimiana, hata anakusalimia hivi. Maana yake anajua ukimshika vizuri, labda kuna kitu utamwambia. Hataki mkono ishikane vizuri.
Eh? Manake yako na haraka. All these things we have seen them. Eh? We have seen them. Money is the starting of all evil. Lakini kwa mtoto wa Mungu tunaambiwa, hiyo ndio na Mungu anasema, seek ye first the kingdom. I'll add to you. Manake, sio lazima nikupatie kama watu wa dunia. Wewe ukipata kidogo, wewe kula. Gojea. The true end, ambaye ni spiritual kingdom, na utakuwa mtu wa maana sana. So, he that is truly wise will try his heart, try his love, and ponder his paths, understand his way, and look well to his goings. He will not take up things on trust, nor see with other men's eyes, as to matters of faith and practice. Wewe utaangalia watu vile wanaangalia mambo hapa duniani. Wewe you understand things. Those are the things ambazo tunatakiwa kujua kama wa Kristo. Amen? So, what about these hypocrites? Foolish virgins. How do you know they are hypocrites? They are foolish because they are hypocrites. Why? Hypocrite are foolish person or false professor are fools. Wale watu ambaye wako kwa kanisa ambaye ni false. They are not true to the end. Kuna watu wabaya wanaenda kanisa, they are not true to the end. True ndio wanaona watu wakienda lakini they are not true. Hiyo mambo haijafanya nini? Haijawaingia vizuri kabisa wajue what is this? Yeah, salvation ni nini? Wakiwa wanafanya kazi kanisa inakuwa ni kama kufanya nini? Kusukumiwa. No. Hapa ndio Kristo anasema, those are the foolish virgins because they don't know. Hata kana kwamba wanajifanya, let me tell you one thing. Watu wakati wanasoma hii parable, wanafikiriaga, Christ when he's talking about this foolish virgin, anaongea juu ya wale watu wengi kanisa. Let me tell you, Christ is not talking of the wicked. Hao wako wapi? Wako nje. They are not in the kingdom of God. They are not in the house of God. Anaongea juu ya nani? Ya wale wako wapi? Kanisani. Magugu. Anaongea wale wako kanisani. Wale ambaye kabisa wanasema wao ni wa, they are virgins. How do you anaongea? Those are the fools. They are naita fools. How do you anaita fools? So, why are they fools? Their foolish virgins consist in their attaining to some degrees of knowledge of the way of salvation, and yet have no interest in the blessed Savior. Sijui kama umesikia. These professors, called foolish virgins, consist in their attaining some degrees of the knowledge of the way of salvation, and yet have no interest in the blessed Savior. Unajua, unaweza kuta mtu akwambie, how can you say that mimi napenda Ukristo but sina haja with the Savior? Uona kana kwamba the word of God inasema uongo. It is true. They are interested with some knowledge ya nini? Ya Ukristo. Kwa sababu wanasikia kuna watu, kuna mbinguni itakuja kwenu. Unasikia? Wewe ukikubali huyu Kristo, utafanya nini? Utaingia. That is to have a small degree of knowledge of Christ. But you are not interested with the Savior himself as a person. Why? Unataka tu kusikia yake na unamfuata, lakini fanya nini? Na kiposa hawa ambaye tunaambiwa pale katika Isaya, unakumbuka Isaya 5 inasema, wanawake gapi? 7. Ambaye watafanya nini? Wataenda kwa mtu mmoja wasema namna gani? Tuitanishwe na wewe, lakini kukula tutakula vitu vyetu, mali ni yetu, na raha yote ni tuwe tunafanya. Lakini tunataka tufanya nini? Sasa huyu ndio the foolish virgin. Why? Kwa sababu anataka tu asikiwe yeye ameokoka. But he doesn't want Christ to be his husband. Tunaelewana? Hataki Kristo awe nani? Awe bwana yake. Kwa sababu gani? Tu, yani for somebody to be under somebody ni kumaanisha lazima utii nani?
huyo umti. Hiyo ndio kuwa under somebody. Awe bwana yako ni kusema, yani lazima wewe uwe kabisa. Christ tumesema he can never marry anybody else than a virgin. Si ni kweli? Lakini unaona huyu anataka mna gani? Anataka aitanishwe na Kristo. Jina tu. Lakini mali ni ya nani? Afanye vile anataka. Kwa hivyo nikumaanisha nini? Ako na nani? Ako na bwana mwingine? Ako na bwana mwingine? Hivyo ni kama hivi, ni kana kwamba vile uanga tunasema na gani? There are some women, let us talk the truth, who are very clever. Wao uanga wanaishi alive, anakaa na bwana yake, lakini bwana yake tu anakuwa ni jina. Anataka tu awe cover. Wewe Imarani, unajua mzee yangu? Yeye anataka itesho yule mzee, lakini yeye hako na bwana mwingine. Kuna wanawake wanaishi namna hiyo. So, jina tu ndio nataka, because wanawake wengi wanajua, once you are called by a man, wewe, when you go bele ya watu, kabisa, yaani uko nini? Unaheshima fulani. Because, through to be married, na uwe uko na heshima, na uko na uzee, watu wanakuheshimu. Na to have no husband. So, kuna wale wanajua, afadhali akae na mwanaume tu awe hana, yeye anaitanishwa na yeye. Lakini yeye ako na wanaume wengi sana ambaye anadili na wao huko nje. Kwa hivyo jina tu ni ya huyu. Maanake huyu mwanaume ana promote yeye in the society, aitanishwe na mtu fulani. So nataka kusema nini? Even hawa foolish virgins ndio wako. That's the way they are. They have their husband ambaye ni nani? Ni shetani. Lakini kwa sababu wanajua ukiitanishwa na Kristo, jina ya Kristo, uitanishwa na Kristo, wewe utafanya nini? Utapewa heshima. Isiyo? Utapewa heshima. Hata watu kila unajua mimi ni Mkristo, unajua mimi nimeokoka. Unajua mimi sina. That word huwa inafanya watu wengi sana watendi kuamini nani? Kuamini mtu. Na ndio unaona sometimes back kama ungefunga kikilema, uonekana wewe ni Mkorino. Watu walikuwa wanasema mtu wa nani? Mtu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unaona you have a sign ambayo inaonyeshana wewe ni nani? Eh? Wewe ni Mkorino, wewe ni mtu wa nani? Wewe ni mtu wa Mungu. Kwa hivyo ukienda hapa hadi kufanya biashara, hata kuna heshima unafanya nini? Unapata. That is the way hapa the foolish virgin ndio uanga wanafanya. Na that's why katika pale Isaiah 5 inasema wanawake yani saba wote watasema tu tunataka tuitanishwe na wewe, lakini sisi waje tukule vile tunafanya nini? Tunataka. That's why you see everybody in the world want to be called a Christian. Mwalimu, kuna example mzuri ya the 12 disciples of Christ. Wote walikuwa ni wa Christ, walikuwa naitanishwa na Christ na walikuwa ni wake. Na kuna mmoja alikuwa anaitwa Judas. Yes. So Judas alifuata Christ sio kwa sababu ya hao wengine wenye wako, kwa sababu yeye alikuwa na hidden interest yake ndani. Yeye alikuwa wise, alikuwa ameona mbele, alikuwa anaona huyu ndiye atakuwa ni king. Sasa yeye na akaingia pale na akawa mtu wa kubeba pesa. Lakini yeye hakuwa na interest na Christ completely. Lakini alikuwa anaitanishwa na yeye kwa sababu ya pe outward means, kama ni mili kuhiri watu bado walikuwa na, lakini Christ was not true husband. Yeye alikuwa na interest yake dada. That is it. So the foolish virgins, they have no interest with the persons of Christ as a person. Wao hajao ni nini? Ni pesa. Ni kuitanishwa na yeye ndio wafanya nini? Wapate. How many people are making me, how many people are millionaire today because of being pastors of Christ? Wanafundisha Christ, lakini wanafundisha in their own understanding. But they are millionaire? Yeah. They are millionaires. Yeah. That is it. In fact, even in Kenya today, as we are talking, I think hakuna watu so far rich than the bishops and pastors. Yes. They are becoming very rich because of the hiyo kuitanishwa na Christ hiyo. That is it. Mm. So, hivyo ndio tunasema they like yani small, they are interested in the small knowledge of Christ. Na ndio unakuta
If you tell them to study theology proper, our person or the dunia mzima, they cannot. Manake he waki study the more and I study the more inafanya nini? In a more exposed. Na yeye ataki your pain. Kwa sababu anajua akianza kujua ukweli atakuwa confused. Sawa, wengi wanga wataki. Na tunaona wengi they don't want to study. They want a small knowledge kidogo sana. Wengine hata wanahubiri mambo hata ukisikia hata uwezi hata kubali hata kuiongelea. Mambo mazito sana. Sina. So these foolish virgins, in that they had the means but never used it, a prize in their hearts, but no heart to improve it. Not to use the proper means to attain any great thing, or to rest wholly in the means are like folly or great foolishness. Kila, tumepatiwa kila kitu. Lakini we don't know what to use it. An offer of salvation, lakini people are not interested with it. They don't care about it. Unaona watu tu wanajikokota tu hivi katika mambo ya Mungu. A foolish person can never, doesn't even want to improve that gift. Sijui watu wapo wanafikiria namna gani. Can you imagine a gift of life by God the creator? Mungu ambaye anakuambia, I have done this for you. Just accept it. Lakini watu wanasema nini? No, wana despise it. Hawaoni kama ni kitu. How foolish are we? Sio mjinga mwingi sana. That is the foolish virgins. Ukiwauliza wanataka kwenda kwa Mungu, wanataka mbinguni. Ukiwauliza wote, hata ukienda kukutana na watu saa hii, salamu, wewe ni nani? Mimi naitwa so and so. Uliokoka mwaka gani? Niliokoka mwaka fulani. Ni wa bra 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 nyingi. Lakini simple knowledge only anafika pale. Wewe kuja umwambie, unajua nini? The doctrine of Christ nasema hivi. Hapana. Mimi sitaki kuambia, kuna wengine wanasemanga, mimi yale najua, sitaki kufanya nini? Kuongezewa. I've made them. Why? Kwa nini anakatalia bali? Because anajua, yeye kabisa kabisa, he is ignorant. Ile kidogo anajua, hataki hata muambie, because yani hana haja. Lakini ukimuuliza, tunakutana wapi? Tunakutana kwa, yani, mbinguni. Kwa nani? Kwa Kristo. So, hiyo ni makosa kubwa sana. People should realize, the foolish virgin, now, nimesema ni wale wako kwa kanisa, hata saa hii. To sleep in a harvest, or come to the market, when it is over, certainly argues great folly in such person. To sleep in a harvest. Wakati watu wanatoa vitu kwa shamba, wakati unaona kabisa hii wakati wa kuvuna. Badala ya kuvuna, wao wanafanya nini? Unalala. Badala ya kuvuna unalala mzee. Hao hiyo ni ushana nini? The harvest is there. It is given. Lakini wao wanafanya nini? Unalala. Christ anasema, ng'ombe imechinjwa, the feast is on. Kujeni mfanye nini? Mwingine anasema unajua mimi nilioa juzi. Mwingine anasema unajua mimi niko na shamba sijui nini. Na chakula iko wapi? Kwa meza. That is how foolish man is. That anaweza ku despise the call of a king. You see now? All these things lazima tuzielewe in their two. What happened to this foolish virgin? Verse 4. Ebu soma verse 4. They took their lamps and went forth to meet the bridegroom. Hiyo tumeona. Took no oil. Certainly they going forth in the night or in the daytime. Had some kind of oil in their lamp that gave some light. Though it was not of the right sort. For else, how could they say as they do afterward, our lamps are gone out? Hapa inamaanisha nini? Inamaanisha hawa ambaye ni foolish virgin, wakati wanachukua taa, wanasema wanaenda kukutana na huyu bwana harusi, ni kumaanisha walikuwa taa.
in a way. Though it was not na alikuwa anatoa mwangaza. Lakini mwangaza it was not of the right sort. Na ndio hiyo swali ndio aliuliza. Karis hapa. Aliuliza the page na akauliza the lamb. Akaona kama ni two different people. Hawa vadi ni mtu. Lakini lamb ni character. Character ya huyo mtu. Kwa mfano tukiangalia watu wote ambao ni Christians. When we go to church, Christ is the king. Tuko na constitution yake hapa. Tuko na Bible. Tunasomewa, do not steal, do not commit adultery, do not kill. Sisi wote tunaabudu hivyo. Na tunafuata hivyo. So kama mimi nilikuwa na naiba, nitawacha kuiba. So mimi nitakuwa kielelezo chema cha kwa jamii. Watu watakuwa wananiona wanaona, "Eh, unaona sura nzuri walibadilika. Kweli Mungu anaweza badilika kwa sababu tulikuja tukahubiriwa." Sasa hii ya, na mimi lakini mimi imani yangu haitokani na Christ. Hii righteousness yenye nime create niko nayo ni yangu. Mimi ni self righteous. Lakini na sasa ndio mimi maadili yangu mema yanategemea na covenant of works. Lakini kuna mtu mwingine ambaye sasa hapa ni considered wise now. Huyo mtu yeye vile vile anafuata hivyo. Anaambiwa asiibe na haibi au tuadre pia yeye ni ta, lakini yeye ako na utofauti sana kwa sababu yeye ako na grace. Huyo mwingine hana, anategemea nguvu yake. So hivyo ndipo na faida. That is true. Ni kwa sababu hii ta as you are going to see it though you don't have time, it is something yani why our first virgin wako na taa na wanagojea kabisa, wanajua kabisa wanagojea the bridegroom. Lakini utakuja kuona hii taa kwao watakuja kushangaa kwa sababu kama wajaingia the bridegroom hajakuja, mafuta yanafanya nini? Inaisha. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni kumaanisha they had a character ambaye inaonyeshana ni wa Kristo, lakini hii character it had no root. It had no root. Walimu kwa nauliza. Wanatoka mchana. Ndiyo giza itaingia. Sababu mwana usi ya kwa mwambia anaweza kuja hata usiku. So walitoka mchana ndiyo wakaenda na taa bila mafuta. Ama walikuwa nayo ndiyo ikaisha. Walikuwa, sikiza, wanaenda usiku. Usiku, kwa sababu the brain room anakuja usiku wa manane. Na usiku wa manane ni wakati Kristo atakuja kurudi. Hii dunia itakuwa na giza kubwa sana. Kama ile tunaona saa hii ikienda kuingia. Kwa hivyo wakitoka, saa hiyo wako wanahitaji taa. Walikuwa wanaona. Inasemekana katika wakati wako kwa makanisa saa hii, watu wote wanakana ni taa. Na walikuwa wanafikiria ni taa. Manake at this time tunasema ni kama ni mchana. Sikuwa hivyo. Lakini vile tunaenda the bridegroom wakati atakuja, ile wakati atakuja kuingia, Kristo akija, alisema atakuja kuleta imani dunia hii. Ni kumaanisha dunia hii itakuwa kama midnight. Giza kubwa sana. The whole world itakuwa na giza kubwa sana. Sasa our foolish, si unajua watakuwa kwa sababu wamekaa kwa makanisa miaka mingi sana. Si watakuwa wanajua wanangojea nani? Christ. Si ndio wanangojea? Lakini sasa ubao hawajui kabisa wao hawakuwa taya kweli, manake they were not connected with Christ. And Christ is the that first of all, tulisema kwa taa inaongezea nini? Inaongezea mafuta. Kwa hivyo wao wakati hii kamwangaza kadogo katazimia, kale wanasema wao ni watoto wa Mungu, wanatoa ushuhuda. Sitakuja kuisha. Manake itafika pahali hiyo ushuhuda yako na hiyo itafanya nini? Itakuwa haina pahali ilikuwa. It was a simple knowledge. So wakati itaisha, Christ akija, wakati anakuja, ni utakuja kuona wakati utakuja kuipanua vizuri, wataanza kuulizana, waanze kuuliza hao wengine, tusaidie mafuta. Na wale watawaambia, hatuwezi kuwapatia mafuta, manake mafuta hii haifanyi nini? Haipeanwi. Manake kama wewe haukuweza kuwa connected na Kristo ndio wewe awe anakupatia, anakuweka hii mafuta, mimi siwezi fanya nini? Kukupatia. Hapo nitakuwa siku ya mwisho.
siku ya mwisho. Na kwa sababu ya masaa, ningetaka tusimamie hapo, tuigie kidogo another topic kidogo, nitakuja tutakuja kuanzia kwa taa ndio tuigie kwa midnight cry. Hapo tutakuja kuona what is a midnight cry. Ambaye sasa Christ amekuja, wale watasema mwenye harusi amefanya nini? Amekuja. Ndio sasa tukuje tuone nani watakubaliwa kuingia harusini sasa ndio wa community of Christ. Kwa nini hawa foolish virgin watafungiwa nje? Sasa hiyo ni ufalme wa mbinguni sasa, ni wakati wa mwisho. Christ hapa anaongea wakati wa mwisho, wakati wa mwisho. Hii wakati yote saa hii ndio tunafuriki virgin na wise virgin wote wanaenda pamoja. Sawa sawa? Tutakuja kuiona. Mwalimu number 1.